imikhonto zendimbilo wensulo zendimbilo wensulo imikhonto ekhulumayo. Angoni jigo dimpa ground. Banja limena angoni mpa ground. Hey, samana bizari samana geza no vero zijai. Hey, rangoni. Chifa, angoni. Chabu, ngadi si ba ground, ngadi chikondi si ba ground. Ndori ba ground, titonina ule nduje nuyo. Chikondi booster. Hey. Chivege mnyongolo minti. Beba njeri jeri uomi. Ndo zila kaa ndiyo, titoni na uri background baja, palingati agyo. Hehe. Gini beba, maganyi zi. Oba ngitori, timvege uko mwogoma. Hey. Njifage mauza zi, ndati azi. Mene doa tada ndo lajon chimu. Muda wone sisi riba ground ibo mina ngati vizivula muda bogo nza fa mute tamba jawe ni e chwa angoni mzoni muka kaudi tuenda babanja bacha zima enda ndari olo ma kaudi ma mwedu lila ma yendo mtu mwedu lila mwedu lila ziani yani udula suzu zivi gai umasi uma mvabu ino tubi mundi tu zitu zija kumarani kuma enda. Nipo siri pagawa basu kama inda mucha kwa mungu mwuzi. Mwuzi di ahi, zibu ino. Ntumba muli gandu. Pa ground balibu ino. Angoni zika karu zibu ino zuyenda. Uwezi wote olo, ama kumana na agaza kwa mkoli ino mujo kukwira anu ino. Iwe, taima mwana wangu jeni. Iwe, ayo, rendisi ya nzibita. Ya taima, iwe. What is ujeni? Ama kwa tumewe ajaka bledi. Hei kami muda kula. Kali nkama aga kuila. Iwe, what is the bledi? Iwa, aiwe ndivira. Aiwe, sujo gara baba. Undi yanki. What is the bledi? Iwa, bledi wakio. Nkare, kami na bledi lady. Uli danta ndi yanki, ndi yanki. Sujo gara baba kama. Iwa basa, aiwe bledi. Ama bledi is ujeni combination of ujeni water, flour, yanchani, yanchani. Alwari pera sujo gara. Ame wazima kalu zurani, zuye dangoni. Kama zangu kufusu what is the bledi, background ibata soko ni gira angoni. Uma usa, what do you mean? Ni madana nazo zoma nizungulida, kuma nizembeda, kuma nina what is the bledi, duja jimeno na tauza. Mwadabuwa nkajewe, liba kumbano, mwadabuwa mbarada, deo madifusu what, osa mbeda buina buina, nduza direct ibanchi. O angolo, kubwa samona, angoni, how are you today? What, today? Ndori yani. Iwe ndangu kufusu, how are you today? Uri yae, nduza jimeno na tauza. So don't answer today. We don't answer these days. So I, but God, Angoni, somebody will know it. But so we're here. But the crowd is here, Angoni. Oroki is Angoni. Kisi is Angoni. But kujira, imagine we're going to Congo. Kulu go maru. But the crowd is so we're here. Angoni, imagine miro mo. Mujinu, upaliri mose, ose figa soi. Hugi sangu nutauita, utauita shwaja ni raiweyo, ubumi nampuno, nde umani ubumi nasompuno. Nde ubumi njia ni rai basi kabo nutauside. Angoni hugi la baba nutauita ni raiwe, zinjala bulutenda. Eni madeni kana angoni, fedi makauri, ubongo, ditego zao ubongo, zima chandi zebu nabo inorubu ubongo zukezo, ditegega. Ee, desu wana bwino bwino yii, suganiza bwino bwino, zintu si zienda. Umazika karu zuenda ngoni. Pepe jekama umenya. Umajiro kwa mfabuli, ee ya, ineru pepe yundi menya. Umazika, ineriba no. Ee, ubezori, maso wangoni. Umajiro kukona batari, umajiro nzanga, uyo, damuona. Zika kata kwa nipa kawo, disima di bwino. Ama toka hapo mpanza kwa mwona. Uwe maso wa saa, ama wana chotawita. Ugomo matawiza yonje. Ula akulu na kumana nani baje basi muda ndio narasi ndaguone. Ula muona kunti suda funo muona. Background angone. Eh.
Kumayimba nyimbo ndita agaza wajo, kumayimba nyimbo kicheni ngo. Kamwena kamwini, kango ti mayo mayo, hamuna nchimbo. Iwo balasa, uwa hilo wedi. Kuja za kantuluge, jula dangoni, zibi. Kuma kutia imbe mele ya kwa ndipa kama jisivari wino. Kuma kwa nyimbo zimbe, zinyimbo tali ziti. Zinyimbo tako sibe kuna hai, zimba nyimbo nyimbo, kuli nyimbo nyimbo ndeja, nulabasi nyimbo nyimbo. Kule pela ngonu kwi mpila ya mamuru. Maria ndia ngane ni kuliwe, akwa ngane kuduwa raniso. Mwana uja kuimba nyimbo, heria wakwela, heria wakwela, garela la moto. Diimbili nganganga, we mwana wa Yesu kutiwe, Yesu wake kutiwe, Yesu ali mwana. Kuma nzwa ngonu kwa ground, padelela. Ditego za mbongo, zetegega. Hera ngoni, timeba jiriga. Paka sekundi kila yoncho. Oro wana wadu saa zori pa ground ibadani. Paka sekundi kila. Uka maju uka, hey daddy, where are you going? Hey, hai, ndo vila. Buy me marshmallow, smartezi, iwe. What you want? Uza zono kwa zagula. Hey, ndi zina sekundi kila. Ndi manja kwa vidi wa sata bwela. Zira reo, ndi naono, ndi mauza ama yu. Ndi nuri pa kongano. Tita ujeni, baje tena guliraru, zoja zawa na za usuhuru. Ndeye tena guliraru, zima ujeni uyu, majikisi. Ndeye guliraru zambiri mbiri. Ndeye mepa jande zige, ndao nadaje mantu, mantaba. Saa zote bagao, ndeba rani? Asi ni uluza bagao. Manta, ndeye na kazi tenga. Kwa zibisa, kujibinda. Ndikena kuleona anangu ujenje, aziru ujilasu. Uloru, zambo vede, zamba soru kutaso riti. Dia dah kasi suka no petali bina pakai, mahu drop buku cakap si misa bina pakai, dah nak jutah so bina mahu zana agak zana ini untuk kaga dan nusu mujira nau, pada gua alisio nawa. Then dan tidak gano, kuziga mujin, mutavering pagi, kisuru kesi yang, kisuru kesi yang, dari dia dah nanti, dia main dia nanti, mungkin nanti zuri ciri, nanti zuri ini yo, kadu muzi fune tizi, muzi yo ira requisition. Ndiye basi ni mabina zo chido, uchido sana dolo ra. Pamba mazisi ya kuburi. Kena kwa dolo ru antuso umbavajuruga ena gada abila mibunde ni mazisi ngano mizu malo wana zo mwafesi. Kena kwa wana ra, mubido firu uli ndare ndunko neno. Kena kwa ndana so tiu nenda da, wakule nole perega ndunka lero nda ra, izisi ziteke iti. Ango nipa ground ina ono ra, mbibu, zavura nditu. Ndiye nabina kwa ujen, kwa abusa. Nda ra, abusa. Mafunde ni murabiro nyumbagu, mungari jitete ujeni. Timarijani, Amerika asabulikeshoni, ujeni, breakthrough, economic breakthrough. Adabajo san chito uchayi chindaria, inendufuna personalized, one on one. Nde basaraji, abu nirabira basabiro kujumbagu uja, ndango nindi ni mwana uyu. Ndani na inipakongu, pagabira mwende osa nbantu tazagu uja, tiziga mbirana, zime nduzi mwini wagi mwini, mdita mwini, mzifuse neyo. Agoni abusa jau tuhimba hiimba mewa na angoni manao jani mo la yani zago yoma kige barebulo ei angoni chikubiri chini furaru kujira angoni deuri angasini mafunzo umana yuko mafunzo aone deuri tangu kujira pamoja abusa soka zono riani inayendo hira zaji somo deuri daluma hiimba ndi kubiri mungu mazi ajali wampa vuzose mengo wampa ndizi. Dizi tuzo seza kuonega, dizo sao. Angoni, zina vudu. Fani mefuna muzo duu, ndigu upaiwe. Hei, kena kubasi mamba, meni mamu mbira nzengo waku ujeni. Ndini nzengo waku eirero. Ndari, iwe. Tengere kwa rimako biri, porinu ku eirero ku. Upa ground ukanga, sibada uku hile, nikuwa mbiri, ntawi hii. Nangasinu maguli tama bando. Mabandu wanu wajwa kanga rudu inyo zimaguye ndira na kama tele communication ni. Ndiye ngeleko kakaka ujeni, kandarama. Ndiye mwani mwabu ino adadadadadu kaila kubangono basa. Ndiye ndaga gawa kandama kanya dara aga kama adamu. Ndiye kuri ndita jita ndewa nabote ama bungu yama ndina kuri. Kuri anawa uzisela nao, umayenda nao, pita nao ntau ni mwada adipositive parenting. Dalam ini kita boleh sifat tinggi, kita bila nana ada dalam daring kita tiga seviri. Baik, sendiri dalam orang ini jika mama azi, koma angga anak akan berujian, timayo kard. Dalam kita dapat berkod individu kita, koma kita dapat ziva, sehingga dia jadi menjadi zoi. Sifat tinggi itu, aku ni boleh membaca apa,
Mwana adona njinga kuti ndi daddy buy me a bicycle. Daddy ndama ndi bara bari wa daddy. Ei, angoni padavuta. Ndiri mwana uje mimi mimi kujipita, makatenga njinga ichi ndine kutamangira mimi pachoma nkanisa. Ndio makokerana njinga ichi mimi mujama. Anthu maona. Angoni dzedza manyazi kokerana mwana ndine ndakanyamula nokakachira dzoku ntibatsa. Ndakanyamula kaika pafunzi pa kumapita nako. Ndiri basi kambondi tsina khosimo. Kuti tsine ndine makatsira akatumba wano. Atwa jojiri kanjani ndi makaka ndi masekera ndi ah, boss live parenting. Basi ngame je mapita. Ah. Ne basi kana leko ndiyankhula. Tsiku lonse ndiyankhula. Ne usiku uno ndamvota kuchipinda. Tana nchani menshi. Basi ndanyangwa amene pachonyata makamvetserera. Angoni ndamva kuti mapemphero kamapemphera angoni. Eh angoni ndikakamvekera kuti ah God. Please, God, you are faithful, God. Please give me another father. Give me another father, God. Give me another father, God. I want a father who can buy jiggies. I want a father who can buy marshmallow. I want a father who can buy me a bicycle. Oh, Jesus, you are so faithful, Lord. You are so faithful. Yes, I receive, Jesus. I receive, Lord. I'm going to make you take up. What about you? What about that, Zianya? Imikhonto ekhulumayo.